Kwa miaka 55 Mungu amekuwa mwaminifu. Kizazi kimeondoka, kingine kimekuja, lakini jina moja limeendelea kuinuliwa: Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa sehemu ya kanisa kwa muda mrefu. Mwaka 1998 Oktoba tarehe 20 ndiyo ilikuwa ibada yangu ya kwanza kabisa ambayo niliabudu Makongo, na muda huo nimekutana na mchungaji Amanyisye Mwakasiuka ambaye ndiye alikuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la TAG Makongo. Hii ndiyo safari ya TAG Potter's House International, Dar es Salaam. Safari ya miaka 55 ya neema, maono, majaribu na ushindi. Nilipofika Makongo, kwa hakika tulikuwa tunaabudia katika kanisa lenye ukubwa wa 20 kwa 40. Ni makanisa ambayo yalijengwa kwa msaada. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kanisa dogo kwa kweli, lakini pia waamini ambao tulikuwepo wakati huo pia tulikuwa wachache. Lakini namshukuru Mungu, katika ule uchache tuliweza kufanya kazi kwa bidii, na mchungaji Amanyisye Mwakasiuka alinipa jukumu la kuwa mzee wa kanisa. Pia nikawa mhasibu wa kanisa nikishirikiana na Veronica Daudi kwenye mambo ya utunzaji wa fedha. Pamoja na kwamba mazingira ya Makongo yalikuwa magumu. Kumbuka nyakati hizo tulikuwa vitu vyote tunafanya kwa kutumia mikono. Yaani tunatumia mikono, na wakati mwingine calculator tulikuwa tunatumia kwa uchache sana. Kwa hiyo kwa kweli tulipata wakati mgumu sana, lakini bado namshukuru Mungu kwamba tulifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Yohana 12:32. Kanisa la Tanzania Assemblies of God lilizaliwa kutoka kwenye moto wa uamsho. Moto ulioanza Azusa, California, ukaenea hadi Afrika. Na mwaka 1939 ukaingia Tanzania kupitia Igale, Mbeya. Miaka ikapita, injili ikaenea, na mwaka 1971 mbegu ikapandwa Makongo, Dar es Salaam, chini ya mchungaji Christopher Matete. Kanisa la Makongo TAG lilianza. Niliokoka mwaka 1976, nikampokea Yesu katika maisha yangu. Ilipofika mwaka 1979 nikaolewa. Nilipata mchumba hapa hapa Makongo TAG, wakati tukiwa kwenye kanisa letu ndogo ambayo limeanza mwaka 71. Kwa hiyo mimi nikawa nimepata mchumba hapa hapa, tukafunga ndoa mwezi wa 12 1989. Na ndoa yetu haikufungiwa mahali hapa, ilifungiwa Kinondoni TAG. Pale Kinondoni kulikuwa na mchungaji anaitwa Muhina, lakini aliyenifungisha ndoa yangu ni missionari. Wakati huo missionari walikuwepo Tanzania. Sasa huyo missionari ndio alinishughulikia hili kanisa, akanifundisha ndoa pale Kinondoni, anaitwa Missionary Ford. Sio kwa majengo makubwa, sio kwa rasilimali nyingi, bali kwa imani kubwa. Watu 10 walimpa Yesu maisha yao. Ibada zikaanza sebuleni. Hapo ndipo historia ilipoandikwa. Mwaka 1981 nikapata uongozi. Uongozi huo kuwa ni mtunza fedha wa kanisa. Uongozi wa kutunza fedha nimekaa nao mpaka 2020. Miaka yote hiyo kwa wachungaji wote waliopita hapo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi nao katika eneo la fedha na uzee wa kanisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuniweka mpaka sasa hivi katika maisha haya kumtumikia Mungu, na Mungu ameweza kunisaidia katika maeneo mbalimbali ya maisha yangu na familia yangu. Mwaka 1972 Mungu akagusa moyo wa mzee Solomon Mahumbi Solomon, akatoa ardhi yake kama sadaka. Sadaka hiyo ikawa msingi wa vizazi. Kanisa la udongo likajengwa, mabati yakatolewa na Missionary Ford. Ndipo PHID ikaanza kujengwa, sio kwa tofali tu, bali kwa imani. Kama historian wa kanisa, naweza kusema kanisa la Makongo ni miongoni mwa makanisa ya awali ya Tanzania Assemblies of God hapa jijini Dar es Salaam, yakitanguliwa na kanisa la
Temeke, ambalo sasa hivi linajulikana kama la EAGT, lakini kwa uhalisia wake ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na hili kanisa limekuwa na wachungaji kadha wa kadha, wale tunao wafahamu ambao tumekuwa hapo. Pengine miaka ya nyuma tunakumbuka kulikuwa na mzee Matete hapa ambaye sasa ameshatangulia nyumbani mbinguni. Kumekuwa na mchungaji Lia Lugwami hapa, lakini kumekuwa na rafiki yangu mchungaji Nyaluise Mwakasuka ambaye sasa hivi yuko Mabwepande. Na baada ya hapo kukawepo na mchungaji Shila ambaye yuko maeneo ya baharini kule sasa hivi, na baada ya mchungaji Shila akawepo mchungaji Christopher Mlaponi ambaye ametangulia na yeye mbinguni, na sasa akawepo mchungaji kiongozi aliyepo hapa sasa, mchungaji Timothy Mwita. Ninapoangalia kanisa katika vipindi vya wachungaji hawa, mimi hasa nilifika hapo mwaka, kama nakumbuka vizuri, mwaka 1992-93 kuja kufanya semina nikialikwa na mchungaji Anyaluise Mwakasuka. Na kama nilivyosema, kipindi hicho cha miaka kama 30 na kitu sasa, tulikuwa tunatazamaje kanisa la Makongo. Ninapoangalia evolution ya kanisa hili, naweza kuona mabadiliko makubwa sana. Nilipokuja kufanya semina mimi pale, na miaka iliyofuata baada ya hapo, Makongo ijapokuwa sasa hivi inaonekana kama sehemu ya mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, kwa kweli ilikuwa inaonekana kama ni eneo liko mbali sana na mji. Kwa sababu hiyo, viongozi waliotangulia walihudumu katika mazingira magumu sana. Kukua kwa kanisa kulikuwa kwa taratibu sana. Moja ya sababu ni mazingira yake, lakini naweza kuona hekima ya Mungu na jinsi Mungu anavyo grow kanisa lake taratibu. Kwa hiyo kuna watu wamepita hapo Makongo wakafanya kazi ya maandalizi ya muhimu sana, hata anga la Makongo likafunguka. Katika safari ya miaka 55 Mungu aliinua watumishi wake, kila mmoja kwa msimu wake, kila mmoja kwa maono yake. Tunamshukuru Mungu ambaye pia alituwezesha kutupeleka Makongo kuwa shirika mahali pale. Haikuwa rahisi. Kuna wakati mwingine mimi nilikuwa najiuliza mpaka sasa kwamba ilikuwaje, kwa sababu kimsingi hali halisi ya Makongo ilivyokuwa, ilikuwa ni mahali ambapo kwa kweli watu ni wachache, ni kama mapolipoli fulani hivi, na kanisa kadogo sana. Kwenda kuabudu Mwenge kwenye kanisa kubwa au kwenda kuabudu Kawe kwetu ilikuwa karibu, na wengi waliokoka ambao wako Lugalo mara mingi wanaenda kwenye makanisa haya. Lakini tunamshangaa Mungu, sisi tukajikuta tumepelekwa Makongo, tukajua ni Mungu tu alitupeleka mahali pale, kwa sababu kwa akili ya kibinadamu isingekuwa rahisi sana kulingana na mazingira yalikuwepo mahali pale. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Pamoja na uchache tuliokuwa nao, tulifanya kazi kwa furaha na raha kabisa, kwa mshikamano na kushirikiana kukubwa. Baada ya hapo katokea mabadiliko, mchungaji wetu Mwakasuka akawa ametoka kupelekwa Mabwepande, tukaletewa mchungaji mwingine ambaye alikuwa ni mchungaji Shila. Tunashukuru Mungu katika kipindi chote hicho cha mchungaji Shila pia tulienda vizuri. Tulishirikiana naye pia kwa karibu sana, nikiwa pia mwenyekiti wa WWK. Kwa kweli tulienda vizuri, tulifanya vizuri pamoja na kanisa ketu hako kadogo. Kanisa kalikuwa kadogo sana na washirika bado tulikuwa ni wachache, lakini tulimuona Mungu. Kwa kweli tulimuona Mungu akitumia kwa jinsi mbalimbali. Tulitekeleza majukumu yote, malengo yetu kama sisi wanawake, lakini pia ya kitaifa, ya kijimbo na section tuweza kutekeleza. Tuweza kufanya usafi kanisani kwa hali hiyo ambayo ilikuwepo wakati wa kupamba vitambaa. Tulikuwa tunashirikiana, tunachanga hela kwa wanawake hao tuliokuwepo, lakini tunakapamba kwa kanisa kanapendeza. Pamoja na hali hii, shughuli nyingi ya upambaji ilikuwa inafanyika na wanawake. Shughuli yote ya usafi, vyooni, kuhakikisha kanisa ni safi, shughuli hizo zilikuwa nafanyika na wanawake. Lakini kwa hali yetu tulikuwa nayo hiyo, na wakati ule tulikuwa na sipaoni hapo palivyo sasa hivi tunavyopaona hapa, ambapo kuna parking za magari hapo, kulikuwa na nyumba ya mchungaji Mwakasuka alikaa pale, akaja Shila na akakaa pale kwenye nyumba hiyo.
Baadaye mchungaji Shila ikabidi ahame, akaenda tukampangishia mahali akakaa, lakini kabadilishwa kuwa ofisi. Baada ya kuona kwamba kuna ufinyu wa ofisi, hatuna ofisi kabisa, basi kabidi ahame, akaenda akapangishiwa sehemu nyingine, lakini ile ikakarabatiwa kuweka kwenye mfumo wa kiofisi. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ni ofisi ya mchungaji pamoja na wazee. Ni jengo ambalo wewe ambao umefika wakati huu unaona tu umekuta parking. Haikuwa parking hiyo kama mnavyoiona, ilikuwa ni ofisi. Kipindi hicho cha Shila, pamoja na kuwa mwenyekiti wa WWK, pia nikateuliwa kuwa mzee wa kanisa. Kwa kweli tulishikiana vizuri na kina Tito na wazee wengine. Tulifanya vizuri na tunamshukuru Mungu. Kwa kweli mchungaji alikuwa karibu sana na sisi, na sisi tuliendelea kumshauri kwa karibu. Alikuwa ni mchungaji ambaye kwa kweli anashaurika vizuri, tunafanya kazi, tunaenda kwa pamoja vizuri. Katika kipindi hicho cha mchungaji Shila, ilitokea sasa transfer, uhamisho. Mchungaji Shila kwenye mwaka 2014, karibu na Pasaka kabisa, alipata barua ya uhamisho. Alihamia Kunduchi, kanisa la Kunduchi. Sasa wakati huo amehama, kama wazee hatukujulisha kwamba ni nani sasa nakuja kumbadili. Tukabaki tunasema sasa itakuwaje, na ilikuwa karibu imebaki kama wiki moja tu Pasaka. Alikuwa ameshaanza na maandalizi kabisa. Tukawa tumebaki kwenye hali ngumu, tuko na kina Tito tunahangaika itakuwaje, na ilikaa ni muda mpaka tunaletewa mchungaji mwingine Mlaponi. Ilikaa kama kutoka mwezi wa 4 hapo mpaka mwezi wa 7 tulikaa bila mchungaji, lakini Mungu mwema sana, hatukupungukiwa kitu. Wala wakati huo hamna aliyetoka kwa sababu labda amekosa mafundisho, anajisikia vibaya. Tulishikamana, kanisa lilikuwa kama lina mchungaji. Tulifanya kazi kwa ushirikiano, tunapeana zamu hivyo hivyo, tunapangiana, tunahudumu, tuliendelea vizuri mpaka walipotuletea mchungaji mwingine ambaye ni Mlaponi. Kwa kweli tulivyoletewa mchungaji Mlaponi ilikuwa mwezi wa 7, tulikuwa na furaha na raha, na mpaka kuletewa mchungaji Mlaponi haikuwa rahisi hivi. Wazee tuliingia kwenye maombi. Kwa kweli tukasema, Mungu, hatutaki mchungaji ambaye ataturudisha nyuma. Tunataka mchungaji ambaye ni wa viwango. Ilikuwa ndio ombi letu, tumeshikamana kama wazee. Tunaomba. Na huku tunadai, tunampigia katibu wa taifa, tukidai sasa mchungaji. Tunaomba mchungaji, lakini mchungaji naomba wa viwango. Unamjua mchungaji wetu Shila alivyo. Tunataka mchungaji wa viwango. Basi tuliendelea kuomba, mwisho ya siku ndo akaja Mlaponi. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwa ajili ya Mlaponi, kwa sababu ni kweli Mungu alitusikia kama wazee. Yaani Mungu akatupa kweli mchungaji wa viwango. Mlaponi. Kwa kweli Mlaponi tulishirikiana naye yani kwa ukaribu, na alikuwa ni mkereketo wa maendeleo. Yani ndipo kanisa ilianza kutokea mali pale kwenda kwa kasi katika mambo ya ujenzi, katika mambo mbalimbali. Ndio tukaanza pale ambapo tulifikia alipofika Shila. Kwa kweli Shila na alipambana kwa kiwango chake. Kila mtu kwa stage yake amepambana. Yani sisemi kwamba labda Mlaponi ndio kafanya zaidi au Shila alifanya zaidi au nani. Hapana, kwa nafasi hii aliyokuwepo ndipo Mungu alipomweka kwamba atafanya mpaka hapo. Kila mtu alipambana kwa jinsi ambavyo Mungu alimweka. Nakumbuka nilikuja Makongo mwaka 1994. Wakati huo alikuwepo mchungaji Mwakasyuka. Naweza kusema hili ndilo kanisa lililonilea, kwa sababu
wakati nakuja Makongo nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa nasali kanisa la Lutheran. Kwa hivyo nilipokuja hapa ndio kanisa la kwanza la kiroho, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo ni kanisa ambalo nilinilea. Nimekuwepo hapa na mchungaji Mwakasuka mpaka mwaka 1996 mume wangu alipoamua pia kuokoka. Nakumbuka mume wangu aliokoka, kulikuwa na mkutano hapa kanisani na mchungaji Mwita kipindi hicho hakuwa mchungaji, alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo binafsi. Ni kipindi hicho aliokoka kwenye mkutano ambao mchungaji Mwita alikuwa amealikwa kuimba hapa. Nikiwa Makongo hapa nimewahi kuhudumu katika sehemu mbalimbali ikiwemo kanisa la watoto. Nimewahi kuwa mwalimu mkuu kwenye kanisa la watoto nikiwa na marehemu mchungaji Heri Charles, yes, na Mama Mbaga na wengine ambao hapo hapa, Gati Orombe na mwalimu Christina Daudi, na sikumbuki jina lake la pili, lakini mwalimu Christina. Lakini pia nimewahi kuhudumu kama shemasi mahali hapa, na pia nimewahi kuwa kiongozi wa wanawake kama katibu, na kipindi hicho pia nimewahi kuhudumu kwenye kwaya ya Parapanda ya Bwana. Nilikuwa mwimbaji wa sauti ya pili, nikiwa na waimbaji wa zamani hapa naye mkumbuka ni Mama Adamu, Mama Musa, na hao ndio nao kumbuka kwa kweli kipindi hicho, ambao mpaka sasa naona bado wapo hapa. Sina hakika kama bado wanaendelea kuimba, lakini kipindi cha kwaya hiyo Parapanda ya Bwana niliimba nao hao. Kipindi hicho hatukuwa na vyombo vya kutosha kama hivi ambavyo vipo sasa hivi. Kulikuwa na vyombo vichache ambavyo kwa vijana wa siku hizi labda wasingemudu au wasingeweza kuimba wakitumia vyombo hivi vya zamani, labda tu ngoma na magitaa machache na kinanda. Lakini sasa hivi naona kuna mabadiliko makubwa sana. Kipindi nimekuja wakati wa mchungaji Mwakasuka kulikuwa na jengo dogo sana, na sikumbuki kama kulikuwa na ofisi. Kulikuwa na nyumba ya mchungaji ambayo ndio ilikuwa inatumika pia kama ofisi, na tukukiingia kanisani kulikuwa na mabenchi, tulikuwa tunakalia mabenchi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja, watu wanaokoka, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwepo wengine wanaondoka. Akiwemo mume wangu pia alipo sababu ya kuhama Makongo kwenda Ubungo ilikuwa ni hiyo kwamba hapa mahali ni pa namna gani. Ametoka kanisa la Lutheran, alafu anakuta jengo dogo, viti ni hivyo vidogo. Kwa hiyo tukawa tumehama kwa sababu hiyo. Lakini naomba nikutie moyo mtumishi wa Mungu, mazingira yasikuondoe kanisani. Tulia kanisani. Vijana wa sasa hivi wengi waliokoka, mmekuta mambo yameshakuwa makubwa. Mtu akiokoka leo akaja akikuta kanisa hili anaweza akafikiri lilikuwa hivi. Lakini wako watu ambao walilipa gharama kwa ajili ya maendeleo haya tunayaona, na hawakukimbia kwa daraka, walisimama na wakashikana wakashikamana hata kufika hapa walikofika. Kutoka mchungaji Matete, Lugwami, Mwakasuka, Shila, mchungaji Christopher Mlaponi hadi baba yetu mchungaji Timothy Mwita, ambaye ni mchungaji mwenye maono, mwenye kasi, mwenye mzigo wa kizazi. Chini ya mchungaji Timothy Mwita, PHID imeendelea kusonga mbele, ikiinua jina la Yesu zaidi. Katika kila hatua, kanisa limekuwa na maono mapya ya kuchukua hatua kubwa zaidi, kufikia watu wengi zaidi na kutangaza Injili kwa nguvu mpya. PHID, nyumba ya mfinyanzi, mahali ambapo Mungu huwafinyanga watu wake ili wafae kwa kazi ya mikono yake. Hapa maisha yanabadilishwa, wito unagunduliwa, hatima inaumbwa upya. Kwa neema ya Mungu, PHID imezaa makanisa nchini: Dar es Salaam, Pwani, Geita, Kigoma na maeneo mengine mengi.
PHID si madhabahu pekee, ni huduma kwa jamii, ni mwanga kwa vijana, ni tumaini kwa waliovunjika. Injili ikipelekwa kanisani, mitaani, vyuoni, mtandaoni, kwa sababu lengo ni moja: ainuliwe Yesu. Kuna mengi ambayo Mungu ameendelea kutufanikisha kuyafanya, yakiwemo ya kijamii, kusanyiko la watoto Children of Destiny, Family Day ambao ni kusanyiko la wanafamilia, Friends Day tukijumuika na marafiki zetu, na Medical Camp tukitoa huduma kwa jamii za matibabu mbalimbali na upimaji mbalimbali bure kabisa. Makusanyiko ya vijana na wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu kama Mastori na Mama na New Season Double Grace. Tumekuwa tukitimiza pia agizo kuu katika majira ya baraka, ambapo huwa tunafanya mikutano 3 hadi 5 kila mwaka, na katika eneo la umisheni ambapo tunapanda makanisa, tunasomesha wachungaji na tunajenga chuo cha Biblia. Miaka 55 ni ushuhuda wa uaminifu wa Mungu, na bado safari inaendelea. Kwa kauli mbiu yetu ya miaka 55, uinuliwe Yesu. Kwa maana Yesu akiinuliwa, kanisa litakuwa, taifa litabadilika, na mataifa yatamjua Kristo.